unaweza ukaolewa afu ukawacheka wenzako wanaodanga. Kumbe mmeo ndo danga lao. Allah. Allah. Hivi umesoma? Ndio nimesoma. Hebu ongea Kiingereza. Magodi uli mwana msule na bao kae kotechi suna macheka chono chile chiligo na waletu wake. Sasa hicho ndo Kiingereza? Uliniuliza najua kusoma nini? Allah. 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 Hivi maharusi huwa wanaendaga chooni saa ngapi au huwa wanavaa pampers? Allah. Allah.